Mara nyingi hata katika mwili wa Kristo tunapenda sana kuomba yale maombi ya emergency yale, kwamba jambo linatokea kisha ndio tunakurupuka tunaanza kuliombea kwa sababu tayari mshafika katika hali mbaya. Tuko sawa sawa? Tuna wale maombi ya zimamoto. Tunapaswa kuwa na desturi ya kutangaza mambo ya mbele hata kabla hayajatokea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu wetu pia ambaye ni baba yetu, asili yake, nature yake huaga na utangaza mwisho kabla ya nini? Kabla ya mwanzo. Kwa hiyo kama viumbe wa rohoni, na roho Mungu anatufunulia kujua yale yanayotaka kutokea kesho wakati tukiwa leo, tunapaswa tuwe makini sana katika aina yetu ya maombi. Kabla uharibifu hujatokea au hata kabla jambo jema hajatokea, tunapaswa kutamka leo, kuliumba. Tunapokuwa tunaomba, sio tu tunahusiana na Mungu, sio tunahusiana na Mungu, bali tunaitumia mamlaka ya kimungu kutiisha vitu katika ulimwengu wa roho, kuvifanya vitu vitokee, visipokuwepo vitokee katika uhalisia kwenye damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo wakati anaomba na wanafunzi wake kwenye Mathayo sura 26 mstari wa 40 hadi 41, Yesu anasema, ndio anasema akawajia, Yesu Kristo akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Alipokuta wamelala, aliongea na Petro, mtume Petro. Akamwambia Petro, "Je, hamkuweza kukesha pamoja na mimi hata saa moja?" Mstari wa 1 anasema, "Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu." Sentensi ya mwisho Yesu aliwaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Alikuwa anawatahadharisha kwa habari ya jaribu lililoko mbele. Roho yetu sisi iliyookolewa au roho yetu sisi iliyopata neema ya wokovu inaweza ikawa ipo radhi, iko tayari kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, lakini sio nafsi wala sio miili yetu. Kinachojaribiwa, majaribu ni kawaida ya wanadamu, si ndio? Majaribu ni kawaida ya mwili na hisia za mwanadamu. Roho inaweza kawa ipo radhi, lakini kwa nini tunaomba na kwa nini tunafunga na kuomba? Ni kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya nafsi. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Yesu Kristo alijua kile kitakachotokea. Ndio maana Yesu Kristo alijua kwamba Petro mtume atamkana mara 3. Kwenye Luka sura 22 mstari wa 31 na 32, Yesu akasema, "Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, kuwatawanisha, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, imani yako isishindwe. Nawe utakapoongoka, yani utakapopokea neema ya wokovu, waimarishe na ndugu zako." Kwa kuwa Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili, aliona lile jaribu litakalotokea baada ya kukamatwa. Aliona namna watumishi wake, wanafunzi wake babaishwa na kutawanyika huko na kule. Akasema, "Nimekuombea in advance, nimekuombea kwa mbele ili iwe nini? Ili imani yako isifanyaje? Isitindike." Anasema utakapopokea neema ya wokovu, uwe ni msaada kuwasaidia na watu wengine. Maombi haya ambayo Yesu Kristo alimwombea mtume Petro, hakumwombea Yuda Iskariote. Jaribu lile ambalo la kumkana Yesu Kristo ambalo alifanya Petro, ndilo hilo Yuda Iskariote alifanya, lakini yeye alifanya katika namna ya kuchukua fedha, vipande 30 vya fedha. Kwa nini Petro mtume aliweza kuepukana na ile jaribu lililo mbele yake? Kwa nini alipata ile neema ya kuweza kurudi hata baada ya kukosea, kumkana Yesu Kristo na kumrudia na kumgeukia tena Yesu Kristo? Ni kwa sababu Yesu Kristo alifanyaje? Alimuombea in advance kwa mbele.
kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ni kwa sababu yamkini tulionyeshwa katika ndoto au maono au vinywa vya watumishi wa Mungu mbalimbali, watakatifu mbalimbali. Tulitahadharishwa, tukapewa tahadhari, lakini hatukuwa tayari kusimamisha yale ambayo yapaswa yatokee au kuyaidhinisha yale mema na mazuri yapaswa yatokee mbele yetu. Kuna mtu mmoja anaongea hapa, jamani wapendwa. Anazungumza kwenye Yohana sura 17 mstari 15. Utaona Yesu Kristo pale anaombea wanafunzi wake, anasema mimi siombi kwamba uwatoe, anamwambia Baba, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu. Mimi siombi uwatoe ulimwenguni, bali anaomba ufanyaje? Uwalinde na yule mwovu. Anaombea kwa mbele, in advance, kwamba yule mwovu atakapoinuka, ule wakati wa uovu, zile nyakati za maovu zitakapoinuka, ninawaombea uwalinde dhidi ya nani? Ya yule mwovu. Waefeso tumesoma pale, Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 hadi 18. Mstari wa 13 unasema, sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkishakuwa yatimiza yote na kusimama. Anasema twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu. Kuna wakati unaitwa ni wakati wa uovu, si ndio? Wengi leo wakati wa uovu au zile siku za uovu ndio wanakurupuka, wanaanza kuomba na kukemea na kukataa vitu fulani. Mungu anataka tuzitangazie siku za uovu mbele, siku ambao wametega vitego yao kwa mbele, siku ambao wamechimba mashimo ili watu watumbukie. Mungu ametaka tutangaze in advance, tutangazie muda wa mbele kabla hata uharibifu haujatokea. Tusifanye maombi ya kuzima moto, maombi ya emergency. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Hatupaswi kufanya maombi ya kukurupuka. Tunapaswa kutangaza kwa mbele kwamba chochote kile ambacho shetani ibilisi amekikusudia kitokee mbele yetu, kesho yetu, wiki yetu ijayo, mwezi wetu ujao au mwaka unaokuja, tunatangaza kwa mbele hiyo siku ya uovu. Uharibifu utatokea, maponza yatatokea, mauti yatatokea. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani, jioni leo. Amesema tuvae silaha zote kamili za Mungu. Silaha zilizozungumza hapa sio maji ya upako wala mafuta ya upako, sio vitambaa vya upako wala chumvi ya upako. Silaha zilizozungumza hapa ni hizi zifuatazo, kuanzia mstari wa 14 wa Efeso sura ya 6. Amesema kweli kiunoni, moja silaha. Naomba tuseme pamoja. Amesema kweli kiunoni. Akasema diria haki, bulletproof kifuani. Akasema miguu ya utayari ya kueneza habari ya injili ya amani, yaani utayari kuambia watu habari za injili ya Yesu Kristo. Amesema ngao ya imani, ngao ya imani. Amesema helmet, chepeo ya wokovu, kofia ya chuma ya kuvaa kwa ajili ya ufahamu wetu, akili. Amesema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18 anasema kwa sala zote na kwa maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo hilo na mkidumu katika kuombea watakatifu.